kama kaa fresh bwana. Naona umeamua kutoa t-shirt ukaamua kujichora, ukajiandika Boko, Luanga, huyu mwingine mo, huyu wawa, huyu Mixon, namuona Bugatti mwenyewe Manara, mambo fresh. Mambo safi mwana. Umetisha. Nakubali. Naona bila shaka vazi lako linaashiria wewe ni mnyama damu damu. Ni mnyama kindakindaki, yani nimekunywa maji ya bendera ya Simba. Bwana poa sana. Eh mwanangu. Sasa leo nakutana na mtani, lakini kitu pekee ambacho Simba wanaingia nacho leo ni kuhakikisha wanaibuka na ushindi mbele ya mtani. Lakini kubwa ni kutangaza ubingwa mbele ya mtani wake. Wewe sasa ikitokea mfano hujapata matokeo hivi ulivyovaa itakuwaaje mtani kwako? Hamna mfano kama huo. Huo mfano hauji huo. Bila kuna matokeo matatu. Matokeo matatu sio kwa Yanga. Yaani kwa Yanga kuna matokeo moja tu ya mpira. Yapi? Ni kumfunga goli sio kufunga tu, kumfunga goli 3-4 kwenda mbele. Pila na matokeo matatu, lakini kukumbushe mechi tatu za ligi. Ukubanikiwa kupata matokeo kwa Yanga. Sasa kitu gani kinakupa sana kujiamini katika mchezo? Kitu nacho nilifanya jiamini kwamba timu yangu jinsi nilivyoona wachezaji wangu au fitness ya wachezaji wangu nikaangalia moja moja, nikaangalia mchezaji wa Yanga. Ah, mimi sipadi, yani sioni yani mchezaji wote ambaye anaweza imejitu ya katikati hivi nani anaweza kuizuia kukaba? Kama nani ambaye hazi kukulipa? Unaweza kumzuia Bwali hapa? Wewe unawezaje? Unaweza kumzuia Chama? Unawezaje? Nani anaweza kumzuia Chama? Bwali. Haya, Sabu anatoka Bwali anaingia Mixon. Nani Morrison? Nani akumzuia Morrison? Hakuna. Bila kama mna nyekundu hii mechi, mimi nakupa hela. Kama mna nini? Hamna nyekundu nakupa 50. Ah, sasa mimi nitakupatia wapi? Wewe utaniona uwanjani, utanipata wapi kwa uwanjani? Na matokeo je tukatorokana? Yaani mimi nakwambiaje Yanga? Naipiga hapa, naipiga Kigoma, naipiga Ngawa Jamii, naipiga yani kwenye ligi mzindi kombe gani? Yaani hata waanzishe kombe la kijiko leo hii tugombanie kijiko. Bado mimi namfunga Yanga, Yanga hana uwezo wa kunifunga mimi tena, yani never. Hana tena uwezo. Hana uwezo wa kunifunga mimi, timu yao ya kuungaunga ndugu yangu wachezaji wenyewe hao. Ukapambana na timu. Ni kumuona nani leo akianza katika kikosi cha Simba katika safu ya washambuliaji, maana kuna Boko, kuna Mugalo ambaye baada ya majeruhi lakini amerejea, lakini kuna Medi Kagere Terminator MK14. Nani unatamani aanze? Mimi kama mwalimu ningewapangia wawili. Ningempanga Kagere na Boko. Kwa nini Kagere na Boko na si Mugalo labda na Boko au na Mugalo ujue. Mugalo ni yani ni mtu ambaye yani mtu ambaye sana anakaa kwenye nafasi, lakini sio mtu yule mpambanaje kusema anapambana anaenda kuchukua mpira labda asaidie kama nani zile nini yani zile wingers zile labda sometimes na nani Kagere anaenda anarudi anaenda anarudi anasaidia. Mpambanaji Kagere tofauti na Mugalo. Ila kwa sababu mwalimu ndio mazoezi ndio yeye anakuwa mazoezi. Mimi sipo mazoezi, siwezi kumpangia kama fulani na fulani mzuri. Yeye ndio kaona mazoezi ndio mzuri, ndio anampanga yeye ndio kama mwalimu. Lakini mimi nakwambiaje bwana, Yanga hii mimi Yanga hii leo mimi naipiga goli 3 kwenda mbele. Sababu sioni yani sioni kitu jinsi gani Yanga atakwepa kupigwa kipigo. Okay, sasa umefungwa na hivi ulivyovaa itakuwaaje mtaani leo, utatokea wapi? Bwana mimi kwanza nikifungwa na Yanga. So mimi sitoki uwanjani leo. Toke sasa utakaja kati watu wakiwa watoke. Mimi na nitajua nitajifichapo uwanjani mwa mimi nitakao mumo hadi kesho. Bado watakiwa watoke, tuambie utatokea njia gani? Kwanza haiwezekani. Yaani hivi yaani mimi niwe hivi. Alafu kuna Luanga, kuna Mixon. Alafu nitoke sio kufungwa, yani nitoke suru na Yanga. Yanga hii si nani Sapong. Fistori. Sasado. Singo zingizi, ngwini zingiza. Hata majina Hasa wachezaji naita ngizangiza tena jina mpaka unaweza ukawa upata matege ya ulimi. Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wamefika maeneo haya? Mimi mashabiki wa Yanga naambiaje? Waje waangalie biriani, wasije kuangalia kwamba timu yao inashinda. Waje waangalie biriani kwa sababu sisi tutakuja kuonyesha biriani uwanja wa Mkapa leo hii. Mashabiki wa Yanga waje wafurahie mpira mzuri, ushindi tuachukua sisi, ila mpira mzuri waje washangilie tu. Maana mwisho wa siku mimi naona kabisa hata mashabiki wa Yanga anajisahau, watakuwa wanamshangilia Morrison. Sasa atakazidisha vitu. Baba yeye Morrison ni hatari. Atakera. Yule anakera tena anakera anakereketa. Anakereketa zaidi. Kereketa yule mtu sio mtu mzuri. Bana mimi nikutakia kila la heri. Bana nashukuru ndugu yangu, yeye anakuambiaje? Kwa Yanga mimi nawashauri Yanga. Mimi kama mdau wa mpira. Unajua mimi mwana mpira sio mtu ninapenda timu, napenda mpira. Kwamba kwa hii Yanga wanachotokea wafanye sio kushindana na Simba. Wanachotokea wafanye wao. Wanani yani kwamba wapange timu yao, wajipange upya kwamba vipi wanapambana kubingwa miaka mingine labda kama miaka 6 inayokuja au 5. Umeona? Lakini Simba hii ukisema upambane nayo, si tunaenda wajali kupambana na Simba. Uwezi kupambana na Simba hii, baba hii Simba imeshindikana. Simba inampiga Mwarabu hapo. Wewe mwenyewe unaona mabalaa yanayotokea, mpira biliani mtu anakufa yani mpira haki. Yaani hata kama umefungwa una fly. Yanga anapiga mpira, anachukua moja apiga bure, ya kule. Sometimes mchezaji wote akafunga goli, maana susa anaondoka. Wewe mwenyewe uko nani? Ndio bado yani natakiwa wajipange. Mimi naomba Mungu kama ameenda kwenye mabadiliko kweli, basi mimi nashukuru Mungu ameenda kwenye mabadiliko.
waili mwakani na sisi kidogo kama anakuja fadhali kidogo waje kidogo tuone mchakato kwamba tunakuwa na ligi bora, tunakuwa na timu kidogo upinzani. Sasa mtu anachukua bingwa pointi 15, sasa ligi gani? Hata laza ya ligi hamna. Mbona sasa amekaa mabosi watatu sijui wanashindana na modeli mmoja tu baba anawakalisha hawamwezi hata waingane 10 modeli mmoja hawamwezi modeli anawakalisha.